chanzo ni sheria ya utambuzi wa mifugo inayozuia wafugaji asili kuhama na mifugo yao. Arisi ya mfugaji hasaminiwi, na pia sera inazuia uwepo ya mfugo katika maeneo ya mnyamapori na kusahau haki ya mfugo ya asili. Vile vile maeneo ya malisho na njia za mifugo kutokuwekwa ulinzi wa kisheria kumesababisha uvamizi wa maeneo hayo. Wakati umefika kwa serikali kuangalia tena sheria ya ardhi na wanyamapori. Vile vile sheria nyingine zitambue wafugaji asili na mifugo yao kama Watanzania wenye uwezo na haki ya kumiliki ardhi.